tunahamia kwenye EQ nyingine ya Fabfilter. Kama mtu akaamua akaacha kutumia side chain akaamua kutumia Fabfilter Pro Q au Pro Q3, tuone. Sawa. Kwenye hizi Fabfilter wametoa nani nyingi nyingi kidogo. Mfano kuna Pro Q, kuna Pro Q2, alafu kuna Pro Q3. Sasa tuje kwenye Pro Q3 hapa. Ndio tuitumie kwa siku ya leo. Sasa hii kuna uwezekano kwa njia tu rahisi nikaona maeneo gani yenye shida. Mfano nikafanya hivi. Nitaonyesha kwamba kuna baadhi ya maeneo yamezidi. Mfano hapa hii eneo inaonekana kwamba limecheza na ziko juu sana. Kama mia tatu tunajaribu kuishusha kidogo. Sasa hapa tukishaishusha hivi tunakuja kwenye DB ili nione vizuri, na shusha hapa kwenye DB, hapa naweka DB 30. Alafu baada ya kuongoja tuisikilize kwanza tena. Hapa ilipo imesoma kwenye 200 frequency ni 2951. Alafu imeshuka kwa dB -4.76 na Q yake ni 11.003. Kwa sasa hapa ni jinsi unavyosikia, maana hakuna kukalili. Naweza nikaongeza Q kidogo, nikaitanua kidogo hivi. Naweza nikatumia hapa hivi. Na kama midi fulani ya umiza. Kwa tufanya hivi. Lakini ukiangalia huku eneo hili la kwenye low, kuna low nyingi, sasa itabidi angalau tuzipunguze. Hapa naweza tukakata kwa ile nani ya kawaida, nikaweka brick wall. Nikakata mpaka kwenye kama 19 hivi. Lakini baada ya hapo kuna eneo hili la frequency kama za kama 65 hivi. Kuna kitu kanapita kama kwa ajili ya mic na kile. Hii nitakata. Moja tuone kwanza. Hii hapa kwenye 75. Okay. Kwa ngoja tuisogeze kwenye 75 hizo frequency. Sasa kwa sababu hili eneo kwamba haishiki moja kwa moja kwa kung'ang'ania, inashika na kuachia. Kwa hiyo itabidi tuiweke iwe kwenye dynamic. Okay. Sasa tunaiwekaje? Tunakuja tuna right click hapa. Alafu nakuja nasema make dynamic. Inashika, inaachia. Niwe mshindi.
Kwa hiyo inakuwa haiathiri yale maeneo mengine, inakuwa inacheza na yale tu maeneo ambayo yana shida. Bwana, haya ndo maajabu ya Fabfilter Pro Q3. Karibu sana.